There is no water in the village. There is no toilets in the village. So girls are forced to go to the bushes, and they are forced to go kilometers to go and fetch for water. And that means girls are more vulnerable to be raped, more vulnerable to child marriage, to teenage pregnancy, and all sorts of gender-based violence. So we are here to create awareness on child protection, because many actors are actually focusing on the nutrition part, the food part, and all that. But for us, we feel if you don't address child protection issues, then we'll be doomed as a society. And we are trying to create awareness by explaining to communities that child protection is the number one priority, in as much as we try to look for livelihoods and all that. Watoto wa kike, si unajua shida yetu saizi, jamii yetu, si unajua watoto wa kike wana shida mingi sana, sababu si watoto kwenda hata hatua nyingi kutoka mjini, sababu hao wanatakikana ulinzi mingi. Hivi sasa hata tuna wasiwasi mahali wanasoma chini ya miti, tuna wasiwasi sababu hao watoto si wanaume, ni wa kike. Vio hatuna kabisa kwa hivi sasa. Kuna wakati ilikuwa afisa wa afya wameleta chokari sita, sisi tumepewa tatu, onkolde imepewa tatu, temporary ile local ile za nylon, na imekatika yote hiyo. Sasa hii hatuna kabisa, tuko flat. Hii janga la mafuriko hasa wasichana waliathirika sana kwa usaidizi kutoka kwa serikali. Tumetoka saa hii tuko mahali safe, wasichana wako safe, lakini saa hii wale wasichana hawana mahali ya kusoma, wako chini ya mti, pengine wakikaa wako katika mwezi wao, wanaweza wakawacha wakapata ile nini pale mahali ambayo iko nje, wakaona haya sana. Kwa hivyo hii ni changamoto moja tunaangusha kwa serikali pia na kwa shirika. Changamoto ambayo iko nao hatu, yani watoto hawapati ile services mzuri ya ambayo inahitajika kama watoto wasichana katika ile hali yao ya mwezi ama hali yao ya ile kuathiri kwa elimu pia, kwa sababu wakiwa na hizo period kwa wakati hawana ile kitu ambayo inaweza kujistiri nao, itabidi ina affect kwa psychology yake ya mtoto kuenda kusoma vizuri. Iwapo inahitajika kwa shirika ambayo imetutembelea ikaze zaidi, tuone ya kwamba kuna usawa katika maeneo yale ambayo tulitoka.